Ile kitu mimi nataka niwaulize watu wa West Pokot ni kwamba vile tulikubaliana na nyinyi, njia ya kubadilisha West Pokot na kubadilisha Kenya ni kupitia kwa miradi, mipango ya maendeleo kama hii, kuhamasisha wananchi tuweze kuweka umoja na tuondoe uhasama kati ya jamii hii na jamii ile. Mimi nataka niseme nikiwa West Pokot, in the next 2 days, jeshi watakuwa pale Jesoko. Na watakuja pale kuhakikisha kwamba hizo mashule imejengwa. Na watakuja pale kuhakikisha kwamba shule zikifunguliwa next term, watoto wa kutoka hizo shule watakuwa pale. Na tutakuwa na askari ya kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wanasoma. It cannot be the case in the 21st century in Kenya, a democratic country, ya kwamba ati kuna watoto hawajaenda shule ati kwa sababu ya watu wakora wachache wanakimbia hapa na kuiba ng'ombe na kufanya ujinga. So we must deal with them and be very clear about what we must do. The military will be there and all the security agencies to make sure that that region is properly looked after and the kids who are not in school, next term, they must be in school. Na kama kuna shule yoyote ambayo imeharibika, tutajenga mpya ili tuhakikisha kwamba watoto wetu wanarudi shuleni. Na hivyo ndivyo tutafanya in all other areas.